Kuna time nimetulia kijani hivi nikiwa hapo Sweden after nimekaa kama mwaka hivi na kama miaka mbili after process yangu. Alafu nikavutiwa simu na boy wangu anaitwa Madhu anakuaga Norway. Akaniambia niaje, kuna msemi ni contact. Na huyu jamaa ameniambia atakuja kuacha bags zake kwangu. Na nikamsikizia, nikaona ni kama huyu mseni kama unaweza msaidia. Nikamuuliza kumsaidia aje. Kanaambia huyu jamaa kuna vyenye alikaa mtu akaniambia ako pabaya, anataka aache bags zangu bags zake kwangu. Alafu atazichukua tu at one point or another. Na nikaona ni kama ni mseni anataka kujiwasha, but ni kama juu atafanya aje. So, Madhu akaniconnect na huyu jamaa. Huyu jamaa sitaki kusema jina yake kwa sababu sijamuuliza consent ya kumpiga story yake vile inafaa. So wacha tumuite aje. Wacha tumuite Hamisi. So sasa Hamisi, nikamwambia richini sawa, ina shida, wewe mpatie namba yangu tutapiane. So jamaa akanipigia simu mazee. Anaitwa Hamisi sasa, akajiintroduce hivyo. Na of course hiyo si jina yake. So Hamisi mazee akaniambia niaje. Mimi mazee nilikuja Europe, niliingilia France, but mimi goal yangu nilikuwa ni kwenda Luxembourg ama ni kwenda Norway. Hizo ndio options nilikuwa nazo, hizo mbili. So akaniambia mazee, unajua ujanja yote ni uzania kwa leo. Akaniambia ina noma mzee, mimi wewe ni kama umetumwa na Mungu kwangu, sababu wewe unapitia ile njia mimi nishapitia. So mimi already nishatoa ma, you know, hizi ma, I've already moved the weeds. So naweza kuonyesha njia ni hii. So jamaa akaniambia alikuwa sha, lakini sasa yeye ni vile alikuwa amechelewa kidogo, alikuwa shaenda na akajipeana manze, alikuwa ameshajiwasha. Na vile alijiwasha passport yake pia akupeana. Ile blanda wasa upiga ya kawaida. Alikuwa amefanya aje? Alikuwa amecheza kama yeye na passport. Lakini uzuri hakuwa ameitoa manini, alikuwa ameipiga kwa benzi nyingine. Kwanza alikuwa ameweka nguo zake kwa huyu jamaa wangu anaitwa Madhu na documents zingine, kama hiyo passport alikuwa amepea na benzi nyingine. So, mtu yangu akakam akanipigia story yake venye alikam, venye amekuwa, unajua hizi vitu zote. Na nikasikia story ni yangu kabisa. Akanimbaka venye alipelea kwa kambini huko. Unajua akaambia asylum, akaniambia venye walianza na hoteli, venye walipelekwa mahali, ile ganze walikuwa na dungwa. So yeye alikuwa plus mimi nilikuwa kama 2 years ago. Na nisika nimerelate sana, nikajua huyu ni kama God amemtuma kwangu. So jamaa nikamwambia ina ngori, wewe fanya aje? Sasa vile uko hapa, wewe kile utafanya, wewe piga juu chini hustle, make sure umetafuta nani? Umetafuta mtoto. So jamaa akaanza akanisikiza, akatafuta mtoto, akapata mtoto actually. Alafu sasa yeye pia ngori yake ni mazee alibambwa na makarao, na wakadiscover yeye ni nani. Kwanza alikuwa mwadanganya, sijui story gani hapo, alikuwa amecheza kaa yeye kiuongo, unajua aliwadanganya. Sasa intelligence ya Norway ni very smart. So wakambamba na wakamwambia hizi story zote umesema ni uongo, wewe unaitwa hivi hivi, umetoka wapi wapi wapi. So kila hiyo happen, immigration inatangwa UDA ikikubamba, wanakunyima freedom yako. So kile wanadu wanakubamba, wanakuweka kwa deportation center. So jamaa alibambu akapelekwa deportation center. So saizi waza tunuwapatia time span. Hapa ilikuwa ishaenda sasa karibu mwaka na upuzi within this period. But jamaa alikuwa anamisikiza bado, akapata dem. Sasa nilikuwa namwambia vile watapangana waone na huyo na huyo madam. Unajua wakafunga tiketeki ndio aanze kucheza kaa yeye akuje Sweden pia yeye vile tu tulifanya. Na madam wake akakubali, akasema ako willing kuhama. Kwa sababu yani madam alikuwa amenoki msee mbaya sana. So wakakubaliana wapige kaharusi alafu wakuje Sweden. Na nikamwambia jamaa mimi na mhost akuje yeye na wife wake, kwa sababu wana msee wanajua. Na mimi nilikuwa na bedroom moja extra hiyo time kwangu. So nikamwambia niaje, nyi kujeni mkae kwangu haina ngo, as long as you need, so long as mjipange tu mambo yako ijipe. Lakini sasa shetani ni nani? Vile mazee kila kitu imejipa hivi, na yeye ndio akanyanyuliwa na mambanga akapelekwa kwa deportation center. Sasa hapo mzee ukiwa hapo uwezi toka, nikao kwa jela. So nakagatua hapo tu. Muda alipiga hapo karibu mwezi. After mwezi ilibidi ametoa nini? Ilibidi ametoa passport. Akamwambia niaje.
akapiga yule best yake akamwambia hapa itakuwa maisha ni ngori. Unajua wanasamaga jela za Norway ni luxury, lakini mtu yangu jela ni jela. Plus una freedom ati uweze toka hapo uende pale bila kujisikia, hata kama uko na TV hapo na internet na nini ni ngori. So jamaa akachukua pasipoti akarudi mtaa. Akarudishwa mtaa akapigwa bani yake miaka 5 of course. Najua jua uongo. Na jamaa alikuwa mjanja, alinisikiza, hakuwa na haku give up, tekwambia usiogope, wewe uko sawa. So long as uko na mtoto, na mtoto amekubali kukufuata Kenya. So jamaa akapigwa depo Kenya. Mtoto wake wake hakungoja wiki mbili, akakaa. Pia yeye akakaa Kenya. Tafuta amefika Kenya. Wakaoana kwa AG. Wakaenda wakaoana, wakapatiwa marriage certificate. Nikavutia, akanivutia, akaniambia venye kumeenda, nikamwambia make sure hiyo marriage certificate imekuwa kitu inaitangu wa verified. Sababu, embassy za huko zitambui marriage certificate peke yake. So ikaenda ikakuwa verified, akatafuta pia letter of no impediment for marriage, hata kama ameolewa Kenya. Juzo hizi vitu ni muhimu, mimi sikuwa najua, so yangu zilinikula kichwa kidogo, but yeye nilimshow smooth process. Aya. After that, guess what? Jamaa ka apply visa ya Sweden. Mtoto alihamia Sweden. Na mse alidungwa visa mzee. Na hata kama alikopigwa bani ya 5 years, niliwambia hii rule ya EU ina surpass all other rules. Akapigwa visa yake manzero safi. Sasa, this is the funny thing. Vile sasa alipigwa deportation, mtoto wako wake akaamua kuhamia Sweden, nini, akaenda Kenya wakaoana. So mtoto wako wake ndo alikamkwangu wa kwanza. Na unajua na stakabadhi zake kwa sababu alikuwa na hamei nchi mpya nikamposta hapo kando. So tukisapia na huyo madam akaniambia sasa vile huyo boy alipata visa yake akaniambia huyo boy anakuja kwa sababu excited alikuwa anakuja February 14th sijaisahau. So nikamwambia usijali mimi ndo wapik airport na ndai yangu alafu niwalete home. Alafu nikamwambia basi tuone na wewe juu best yako mimi hata sijai muona hata sijui anakaanga aje. Unajua na unajua kwa picha, unajua kwa simu nini lakini face to face hatujaionana. Madam akashtuka, huyu mlami. Unajua walami wajiwajazoe hivyo. Akaniambia wait. Yaani umehost hapa, unatuhost hapa na huyu mzee, umetusaidia process yote na mjai meet na huyu mzee. Ai nikamwambia mimi hata sijai muona hata siwezi kuambia kaa ni mrefu hivi hapa ni mfupi. Niko tu na image yake vile nakaaga from zile conversations you have. Unajua? So, hiyo ni ile Kenya si uaga nayo. Mlani hata yeye kuwa naamini venye mtu anaweza fanya kitu kama hiyo. So, moral of the story ya leo ni hivi mzee. Yaani, hata kama inaweza kaa imekuumania mbaya sana ama nini, usiwahi give up sababu yani there is always a way. Na ukipata mtu, make sure uko na mtu atakusaidia, atakufa na wewe hadi saa hii. Unajua, huyu jamaa baadhi alikamu aka apply ile process yangu kapigo miaka yake 5 pia yeye na yule jamaa bado kwa na huo demo wake hata walirudi Norway sasa hivi wanaishi pamoja huko but say yani hiyo ni success story moja hiyo ni bamba sana na nakuwa very much delighted that nilikuwa part of this success story najua na ndo maana mimi upenda kusaidia watu so na feel ukiwa tu na hiyo opportunity ya kusaidia mtu saidia mtu. Kuna mse najua huyu jamaa alikuwa yani anatafuta hii dream sana. Unajua? Na wewe ukiwa hapo home labda umekazana, umepigwa na maisha nini. Usi give up. Uendelea tu kungangana. You never know penye chance yako inakaa kufunguka au sio? Haya ni yale tu kwa leo. Tutaonana next time au sio?